Chakula tunakula saa hii tu kaka. Sasa hivi tunakula ona unazima kimbeli. Wewe tunakula tu. Mimi nakuanga mpishi hatari. Mpishi hatari. Ah. Mimi ni yule mkali. Aongo. Mimi nitaweni tukikula. Ngoja bwana saa hii tu. Saa hii tu. Si unaona? Mkali kwa hapo iko tayari. Eh? Mimi nakuanga hatari. Mpaka unaona tu spices na kuwekea, eh? Eh? Unaona wana wengine anapika mpaka na nyanya, eh? Hata mimi kwanza uone chai sahi tu. Alafu unajua kala kandemu nilikuwa nakwambia nimekirashia mbaya. Oh. Nika naona sahi pia kamaanzia kunikirashia. Eh? Sasa kingine tumekutana nako hapo kamekamini pia kismile kingine hapo. Mimi niliona kuna mali mingi. Eh? Ai. Kandemu kwa fine. Huwezi kuwa serious. Eh? Bila nilimwacha akiwa na mali mingi hata sikaanza nimezaingia box yako. Eh? Ah, kandemu kana nipenda vizuri. Serious. Kote wapi? Yes, yes. Sahi gani nataka kuingia yote yote. Mimi naona nikikuacha hapo kwa single tu. Hakuna. Sahi. Yule. Huwezi niacha. Eh? Ona kali ya mtu. Baba. Mimi. Baba. Eh. Hata kula wewe. Ala, nani ananipigia simu? Si hata nilikwambia ni yeye. Hello. Ah yes. Tulikuwa nataka tuongee anje tu. Nikutumie saa hii. Shindwa saitani. Guys, my name is Lewis Jaha. And Mr. Prince. Today we are coming you to our YouTube channel, which is called Jaha and Prince. Subscribe. Look at it, go there and make a subscription. Subscribe. Please subscribe. Thank you.